piga guu mosi, guu pili kuingia dimbani kwa ajili ya mapambano. Ni katika taratibu za kuweza kufanikisha yote, manake ni picha ngavu na yenye ubora zaidi kupitia kiwa chako hapo ulipo. Sema kwamba AFC Leopards chini ya kocha Fred Ambani. Fred Ambani mwalimu kwa faida ya AFC Leopards, mchezaji wa zamani kwa faida ya timu hii ambayo imekwepo tangu mwaka 1964, miongo takriban 6 iliyopita. Vikosi ya wachezaji upande wa Baby Bread, Dennis Bevi na Mwone Ezekiel Wade, zamani akidakia AFC Leopards, Olivier Inyamkuru, David Dwar, Joseph Tindo, Yugi Robert Rigan Chamvulimo, Moses Newell, Collins Luvembe, Samuel Oluoch na Charles Munala kufanikisha malengo katika kikosi hiki. Wachezaji wa akiba wapo Adan Godana, Wakashala Kwashira, Waitaka, Joel Gedi, Dennis Muthini, Juma Martin na Timothy Ngugi wakiwa ni wachezaji wa akiba. Justin Okoba ndiye mwalimu kwa faida ya timu hii kutoka maeneo ya Kayole. Chini ya kipenga ama mwamuzi Isaac Hamisi, Samuel Kuria na Timothy Mushefi wakiwa ni laini ya kwanza, laini ya pili katika pambana siku ya leo. Na mwamuzi Hamisi, nakumbuka wakati uliopita akipambana kweli kweli kwa ajili ya kuongoza pambano kati ya Shabana FC dhidi ya Kakamega Homeboys katika uwanja wa Moi mjini Kisumu. AFC Leopards kikosi ndicho hicho. Samuel Kusindi yupo mchumani akiwa amemweka pembeni James Setuba. Fredrick Lusula, Mahiga Vincent, Kennedy Odhiambo na Randy Bakari fanya kazi katika safu ya ulinzi. KC Odhiambo uchochea kasi ya mchezo mbele kule sawia Julius Masaba, Brian Wanyama katika idara ya kati, Christopher Kaloti, Victor Ochami na Hassan Beja katika kuchochea kasi ya mchezo na kuleta utesi dhidi ya pambanaji. Picha ya kumbukumbu ambao naambiwa siku zote ni hazina isiweza kufutika katika kichwa cha binadamu yote yule. Wanapata kumbukumbu kwamba tulicheza dhidi ya AFC Leopards, aidha tumewashinda ama walitutibua, kutegemea na jinsi mazingira ya mchezo utakavyokuwepo. Justin Okoba, mwalimu wa faida ya wana mikate, waoka mikate hawa ndio wadhamini wao. Kwa hiyo vijana wamekusanywa kutoka maeneo yale ya Kayole, mitaa yote ile, viwanja vya Maisa kule Komaro kote ndio maeneo yao wanapatikana. Leopards kwa mara nyingine wakianza safari na Mwana Kesi akitoa maelekezo. Mfungaji nyota zama zake hapana, huyu ni Fred Ambani. Hakika Fred Ambani, kando yake ni wachezaji wa zamani. Namuona captain wa zamani wa FC Leopards pale akiwa anasemezana naye Bernard Mangoli. Kipenga cha mwamuzi wakati Isaac Hamisi kimesekeka, mtazamaji. Ameamuru pambano kuanza. Kumbuka ni katika uwanja wa Police Sacco viungani mwa jiji kuu la Nairobi. Baby Bread kutoka Kayole dhidi ya AFC Leopards. Tofauti ya takriban miaka 50 baina ya timu hizi mbili. Michael Were Muhusia almaarufu Bonga Poli jina langu, tukikumbuka makurejelea historia ya wachezaji wa zamani ndani ya miaka 10 wakina JJ Masiga, Josephat Jesse Masiga, walikuwepo wakina Rila Josephat, kama yule ni Joseph Jesse na huyu ni Josephat Murila JJ na Josephat nyanyua. Ndani ya miaka 10 ilikuwa ni wanapokezana Kenya Breweries, AFC Leopards, Gor Mahia, unaona. Kisha baadaye wakaja Eldoret KCC wakina Francis Xavier ambaye wakati mmoja pia amechezea AFC Leopards. Kwa jua kona hali ya anga ni tulivu kwa hakika. Umejenga mazingira tulivu kabisa kwa mchezo wa soka kutitigwa. Uwanja wa Police Sacco, uwanja ambao kwa sasa umepata kazi si haba. Naunganisha vizuri, tafuta kuijua kwa kichwa. Anababatika kodi la kwanza, mtazamaji.
wanapata bao la kwanza wao Mikate kutoka sehemu za Kayole. Awali nikisemezana na mmoja wao katika benchi la ufundi akaniambia, subiri mzee, hapa hakuna wakubezwa kutokana na makosa ya walinzi, lakini wamechangamkia fursa. Kimo chake, hebu tazama, mfupi wa kimo, lakini amekwenda hewani zaidi ya wapinzani. Picha marudio, mkwaju wa kona, aliutenga moja mrefu mno, ikawa sasa uregeshe upande wa pili kwa ajili ya kurahisisha mwendo. Lugha gongana, ni kana kwamba hata kajifunga. Makosa kiulinzi, Alushula Frederick baada anaukokota tena, toa -1 safi na upoteza. Mahiga, Beja, Hassan Beja, Mahiga tena. Wawe makini na mipira hiyo mirefu. Mshindi wa mashindano haya atakunja shilingi milioni 3 pesa taslim. Msimu uliopita alikuwa anapata takriban shilingi milioni 2, na wakati huu mchezaji nyota wa mashindano, kipa bora wa mashindano, timu bora, na umetumika ukiwa ni uwanja wa mazoezi, pia utatumika pakubwa wakati wa mashindano haya ya dimba la mataifa ya bara Afrika mwaka ujao. Fursa nyingine wawe makini sana wana FC Leopards. Niseme tena kwa mara nyingine kwamba ndovu huangushwa na ganda la ndizi. Hii sio timu ya kubezwa. Unajua siku zote vijana wa mtaani wanajua kusakata gozi. Hata hivyo wametoa ushindani nzuri kweli kweli dhidi ya miamba hawa wa ligi kuu taifa. Kwa wale waliosikia kadenge na mpira, basi hawa ndio wahusika wakuu ambao walibeba FC Leopards miaka hiyo, kitokea Maragoli United, Ekwepo, Wilberforce. Bao la pili, mtazamaji, chini ya sekunde za kuhesabu nikisema hapa, wasije wakaibeza hii timu. Wanapata bao la pili, Bibi Bread dhidi ya AFC Leopards. Unganisha vizuri kwa kichwa. Haya, vijana wa mtaani wanakuambia hapa tumedhamiria, hatujakuja kutalii, tupo hapa kimkakati zaidi. Inabidi waitishe mkutano wa dharura. Mashabiki itabidi washike tama, maswali yakiwapita kwa mkururo usiweza kukatika. Wazuri sana katika set pieces. Pembeni kule pale, hata kama ni Dige anafungwa tu, aliwakanganya vizuri kabisa, akauparaza kikamilifu, na James Setuba anaukokota. Long diagonal pass pembeni huku Yesebule, lakini bila shaka ni mpira mkubwa mno unatoka nje, ama ni kichwa cha chui. Fursa hii sio ubingwa wa ligi kuu taifa, maanake nafasi ipo. Watani wao wa jadi jana wamesajili ushindi wa magoli mawili dhidi ya wapinzani mjini Kisumu, na kwa sasa wao wapo chini ya magoli mawili kwa nunge dhidi ya Woka Mikate kutoka Kayole. Pembeni huku tafuta kuingia katika njia, lakini lack of creativity ama experience ile inawakosha ya kuutenga ule mpira. Kenya Njui yupo pia vile vile. Chini kwa chini, bao linapatikana hapa. Koloti
anawaambia bado tunaweka hai matumaini. Ni kutokana na janja zile za mkwaju wa madhambi. Ulitengwa barabara, wakajibu kwa kichwa, wakasonga undava hapa pale. Wanateta kana kwamba alimsukuma mdakaji. Ukimsukuma mdakaji inakuwa ni faulo. Anautenga moja mkubwa. Wapo wanaosema hakuna comeback, wapo wanaosema kuna comeback. Kati ya dimba wanaonyesha umilisi mpira sasa, wanakwenda FC Leopards tafuta Kinyanjui. Rudi mchezoni. Kumekucha katika uwanja huu. Uzoefu pia ni sehemu ya maisha katika profession yote ile, mtazamaji. Hebu tazama alivyofika pale Kinyanjui, tena kwa hasira kubwa sana, akauficha kule pembeni. Aliufuatisha kwa macho tu Owade. Uboreshaji wa uwanja. Tunasema pia kwa maisha kuna ile mabadiliko, tunataka another challenge in life. Ile ya polisi nilifanya, so nilikuwa najipatia another challenge ambao ni kiwanja, na hivi sasa naendelea na masomo both online, kujaribu kujiboresha zaidi, kujua mengi kuhusu viwanja. Korea mwenyewe, shukrani za dhati. Katika mazingira yasiokuwa rafiki. Haya, utakasi hapa. Kennedy inaokolewa. Owade anacheza kimataifa. Kennedy, hebu tazama mbinu iliyotumika, alimuonesha hadharani tu. Tego chasa vizuri kabisa, tena kwa utulivu mkubwa. Fari amefanya kazi safi. Korea, unazungumziaje mikwaju ya penalti? Mikwaju ya penalti tunasema haina mwenyewe, lakini mkwaju wa penalti haina mwenyewe, lakini naona ile ushujaa, timu zote 50 timu yoyote inaweza shinda hii penalti. Kocha wa zamani wa Police FC Korea mwenyewe Waithaka na furahia. Joseph amekwamisha kambani. Mbinu za kipekee coach Korea Omondi. Hizo ni mbinu za kipekee. Ukiona captain, maanisha kuwa hii captain hakupewa kubahatisha, alipewa kwa sababu anaweza. Alivyoweka mguu wake wa kwanza wa kushoto karibu na Samuel anaopaisha, anapoteza. Wao Kamikate wanapiga hatua sasa katika mashindano haya ya Mozartbet Cup. Samuel amepoteza. Mbinu za wachezaji kuchangamkia fursa, alimkosesha mwelekeo, lakini alitumia nguvu kubwa sana. Anasherekea Owade dhidi ya timu yake ya zamani, sema kwamba mchezo wa soka huwa kama sana kawa, lakini sasa kupitia changamoto mkwaju wa penalti inabidi sasa wasalimu amri. Baada ya hapa itakuwa ni katika ligi kuu taifa dhidi
ya AFC Leopards. Kazi nzuri waoka mikate wa kutoka Kayole. Ndovu ameangushwa na ganda la ndizi. Vijana wa mashinani wanasema siku zombo, yani siku zote. Mazingira magumu sana. Pongezi kuu kwa wapambanaji katika uwanja huu. Dakika zote 90, mikwaju ya penalti. Bibi Bread kutoka Kayole magoli 4, AFC Leopards magoli 3 full time.